Bye. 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 Safari njema. Baba Skofu anasema tuje kusali pamoja. I'm saying at the break. Yes. Usipompenda jirani yako unayemuona, utampenda je Yesu usiyemuona. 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 Tupendane kama Yesu alivyotupenda. Tupendane kama Yesu alivyotupenda. Tupendane kama Yesu alivyotupenda. Tupendane kama Yesu alivyotupenda. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit, one God, Amen. Kwa jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, Amen. Thank you, Lord. Asante Yesu. For this beautiful day. Kwa siku hii nzuri. Where all of us are coming. Mahali sisi worship you. Pamoja kukuabudu. To give you all the honor and the glory. Kukupatia utukufu yote. To thank you for the beautiful time we were here. Tunakushukuru kwa hii muda mzuri tumekuwepo hapa. The beautiful people who love you. Na watu hawa wazuri wanaokupenda. The beautiful life you have given us. Na maisha mazuri ambayo umetupa. Your love, your care for us. Umetupa upendo na hata unatujali. Your mighty hand working with us. Na mkono wako ikiwa nasi. Your presence with us all the time. Kuwepo kwako nasi kila wakati. To see, Lord, how much we are blessed as the children of ili God. Ili tuone jinsi unavyotupenda na kutubariki and kama watoto wa Mungu. And every time we come to you. Na kila wakati tunapokuja kwako. Every time we give our life to you. Kila wakati tunapojipa maisha yetu kwako. Find all the blessing coming to us. Tunapata baraka zinatujia. All the power. Tunapata hata nguvu. Every time, Lord, we wash ourselves by your blood, Jesus. Na kila wakati tunapata tunajiosha ndani ya damu yako. And ask for samaha. Na tunaomba msamaha. Find forgiveness. Tunapata find kusamehewa. Peace and joy. Tunapata amani na tunapata furaha. And we discover how much you are with us. Na tunajua jinsi uko pamoja nasi. Lord, after these beautiful days. Baada hizi siku nzuri. Where you could bless us. Mahali tumeona baraka zako. And revive our spirit. Na hata kutuweka pamoja kwa roho wako. We want to promise you. Tunakuja kwako. We want to promise you, Jesus. Tunakuja kwako tukikupa ahadi. That we live for you. Ya kwamba tutakuishi. That we keep your commandments. Ya kwamba tutaweka amri zako. Will please you ili tuweze tukakupendeza and always work for you na hata tuweze tukakutendea kazi yako. I thank you for my brothers and sisters here. Ninakushukuru kwa ndugu zangu na dada zangu waliopo hapa. The committee and all the people of the church here. Kamati yote tendaji na watu wote wale watu wako hapa. Who could bless us wale walioweza kutubariki and give us beautiful time. Na kutupatia wakati we are praying for them. Tunawaombea the sick of them wale ambao ni wagonjwa the orphans the widow wale the ambao ni wajane. That you can support everyone. I'm grateful to Father Joshua and his great work. Bless him and the group working with him here. I'm grateful for Father Makari and Father Mina. Who came to bless me and serve
and sacrifice all the way. Ambao walikuja kutoka mbali kuja kunabii. Bless them and their words. Wabariki na wabariki. I'm grateful also to Mr. Tabo. Na tunambariki pia Tabo. And Tony. Hata Tony. And the Morris. Hata Morris. Who came to serve us. Ambao walikuja kuona. The word and the blessing. Uwezo kuwabariki. And the young Emmanuel also. Na umbariki hata Emmanuel. Who's helping us in everything. Ambao ametusaidia. All of us, Jesus. Watu wote sisi sote. Are one family. Ni kama familia moja. All of us are one family. Sisi sote ni familia moja. All of us as one family. Na jinsi tulivyo familia moja. Say we love you, Jesus. Tunasema tunakupenda. We love you, Jesus. Tunakupenda. And we want to live for you, Jesus. Nataka kuishi kwa ajili yako. Unite us in your heart. Utuweke katika umoja katika roho yako. Keep us holy for you. Utuweke tuwe watakatifu. Keep us waiting for your second coming. Utuweke tusubiri kuja kwako mara ya pili. That all of us will be with you in heaven. Ili sisi sote tuwepo na wewe katika mbingu. I pray for the people here behind. Ninaombea watu wote wale ambao. I pray for our safari. Na naombea hata safari yetu. Lead us all the way. Ili utuongoze. I'm praying for all the projects here. Na tunaombea hata building the church, different projects. Na tunaombea hata kujengwa kwa kanisa letu. To help and bless the people. Ili utusaidie. We thank you, we love you. We praise that in holy name. With the Blessed Mother Virgin Mary, with all the saints. Hear us praying to you. May the love of God the Father, the grace of God the Lord, the fellowship of the Spirit be with you. Go in peace, the peace of the Lord will be with you. Asante! And Skorumongo, and God bless you. You pray for us. And always we are praying for you. Na sisi kila wakati tunawaombea. Okay? Sawa. Asante. Asante.